Babu! Babu! Maisha ni magumu mno. Yaani life yani ni ngumu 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 kiasi kwamba yani nashinda tena nikwambie jinsi gani ya kufanya, ila nachokusi tafuta pesa. Tengeneza familia yako kwanza nyumbani, weka vizuri mazingira ya home. Kwanza kabisa mwenye una mazingira magumu sana. Tena mazingira magumu mno. Inakupasa kwanza utafute pesa juu chini, yani kwa hali na mali utafute pesa ili usaidie familia yako nyumbani, mwenyewe ujiweke sawa katika maisha yako, ndio baadaye tuanze kufanya hizo process. Mimi nipo. Sawa. Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka mwisho. Mimi nipo. Ila kwanza tafuta pesa.